mara ya pili, kuondolewa mara ya kwanza. Sasa hivi mara ya pili wameondoka kwa thamani zaidi, kwamba vyombo vya dola vimejifunza kumbe unapohitaji kuongea na wamachi kama mahitaji yao yanatimizwa, kumbe unapohitaji kuwa na nguvu. Lakini vile vile wamachinga wametoa fursa, wametoa fursa leo ya kusema vitu gani wanahitajika vifanyike. Moja ni hilo ombi la kuomba siku tatu za kuendelea kumalizia. Tumekubaliana sikukuu ya Idi wale wakiwa Ubungo hapa, baada ya sikukuu ya Idi waanze kupisha, na utaratibu wa manispaa umeenda vizuri. Lakini kubwa lingine limepatikana fursa ya mamalishe kuwapikia watu wanaofanya kazi kwenye mradi na kukaa na wenzetu wa serikali ambao tumekaa nao leo. Mamalishe wamepata fursa hiyo ya kuomba nafasi ya kupikia mafunzo yanayokuwa kwenye mradi huu, na kinachoendelea sasa hivi sasa ni wamachinga wameanza tayari kujipanga, kila mtu kuwahi eneo ambalo utapisha mradi kuhakikisha anaacha eneo hilo ambalo limekusudiwa ili liwe wazi, eneo la mradi lianze kuwa kufanyika. Na wenzetu ambao wamepewa kazi wa China wamewaahidi wamachinga kwanza kuwapa ushirikiano, pili hata ajira, na wengine pale wamejiorozesha tayari wameomba ajira kwenye mradi huu. Lakini hata wamachinga watakapoenda, tumewapa definition nzuri: wamachinga wa Mbezi, wamachinga wa Kimara, wamachinga wa Manzese. Operesheni yetu ya leo ilikuwa ni kuomba kusogea kupisha daraja, tuondoe wamachinga barabara.